kwamba wakazi zaidi ya 80 kutoka kijiji ama vijiji vya Msabweni na Kaloleni eneobunge la Voi County ya Taita Taveta wanalalamikia hali ngumu ya maisha kutokana na ukosefu wa kazi. Na hii ni baada ya agizo la Gavana Granton Samboja kusitisha uchimbaji mchanga na utengenezaji matofali maeneo karibu na mto wa Voi. Wakazi hao wanadai kuwa hizo ndizo kazi za kipekee wanazotegemea kujikimu kimaisha, wakilaumu Samboja kwa kutojali maslahi yao. Na Gavana Samboja alipiga marufuku uzoaji mchanga kwenye mto akidai kuwa shughuli hiyo inasababisha mafuriko. Kaunti hizo zote zinaendelea na kazi. Voi imesimamishwa kuanzia Kokoto, Mtafare, Maram. Hii watoto tutakaa naye nyumbani. Wamama tumewapikia maembe, tumechoka. Wazee wameanza sasa kurudi nyumbani akiwa amebeba maembe ya kuibiwa, mahindi ya kuibiwa. Kwanza hata ukiniona mimi hapa naona mtoto mchanga, eh. Hana jaja kula hata ujitoke asimamishe mambo ya mchanga na tofali. Hivi namkaa naye na maembe hapa. Mimi mwenyewe nasikia kuanguka manake hata sijakula hata hiyo sima yenyewe. Maziwa hakuna, ni maembe tu. Hivyo hata nina watu wengine sita niliwaacha ndani ya nyumba hapo, sijui kama nitawakuta ama ni vipi. Mvua imenyesha pokoti, imenyesha nchini kote. Kama ya maji yametoka na huko Taita juu ndio yakatufikia hapa Voi. Maji yameletwa na Mungu. Na tunashangaa matate watu wanafanya kazi. Na sisi hapa Voi tumesimamishwa. Tunashangaa kwani kuna pengine kuna mambo mengine yanaendelea chini kwa chini yenye hatuyaelewi sisi. Sasa mshangao wangu ni huu, hao vijana wenye walikuwa wamenikondesha kwa kisimamizo ghafla wanaenda wapi? Huko mtaani wakianza kuingia, uisho utaanza kuonekana. Na hii kazi ilikuwa imewaweka, walikuwa hawasi mawasa mabaya ya kwenda kupokonya watu ama kutumia nguvu zao.